mtazamaji kio tungalipu kwenye masala na ufungamana na usalama wa kitaifa, ni kwamba shughuli za kibiashara zimetatizika pakubwa mtaani Isilii kufuatia msako wa maafisa wa polisi unaendelea kwa juma moja kufikia sasa. Wakazi wanasema kwamba maafisa wa polisi wamekuwa kiwahangaisha wateja na hata wafanya biashara ambao hawana vitambulisho kufuatia agizo la serikali la kuwataka wakimbizi wote kuondolewa katika sehemu za miji mikuu na kupelekwa katika kambi za wakimbizi. Katika ziara yetu mtaani humo, maduka ambayo ni tegemeo kuu kwa wachuuzi kutoka maeneo mbalimbali ya humu nchini yalikuwa yamefungwa, huku wateja wakiogopa kufika katika eneo hilo la Isilii kufuatia milipuko ambayo hushuhudiwa kila mara katika eneo hilo. Mwanahabari Mahmud Mohamed anatumetuandalia taarifa ifuatayo. Shughuli za biashara mtaani Isilii hapa jijini Nairobi zimetatizika kufuatia msako unaoendelea wa kuwafurusha wakimbizi. Wachuuzi ambao hununua bidhaa zao katika mtaa huu walitatizika kufuatia baadhi ya maduka kufungwa, huku wafanyabiashara wakisalia nyumbani kwa hofu ya kukamatwa. Watu wakati waliona mji wa Isilii imefungwa kama mahali ambaye iko emergency law, watu wengi sana walikimbia. Ingawa wale walio na stakabadhi za kujitambulisha kama Wakenya halisi wanasema kuwa msako huu wa polisi umeathiri pakubwa biashara zao. Wengi wa wafanyabiashara ambao ni wa Somali wanasema kuwa polisi wanawaadhibu na kuwakamata kiholela. Sisi iko ardhi ya kushinda Kenya, lakini tumetoroka juu ya vita. Sisi watu ya refugee, hauna kama anataka vita anakaa kwa Somalia. Unaona? Somalia iko vita. Anataka kukaa kama anataka vita. Sisi wanataka amani. Hatutaki kitu unaita ubaguzi ya rangi. Eh? Sisi ndio tulijagua hawa. Sasa wanafanya sisi tukue ndani ya nchi yetu wakimbizi. Baadhi ya wale tuliowahoji wanasema kuwa hulazimika kuwahonga polisi kwa sababu hawana hatia na hawataki kukamatwa, ingawa wao ni wananchi na wana vitambulisho. Takriban watu 1000 mtaani humo na viunga vyake wametiwa mbaroni katika msako huo. Kwa mujibu wa waziri wa usalama Joseph Olelenku, operesheni hiyo itaendelea hadi pale washukiwa ugaidi watakapokamatwa. Huku operesheni ya kuwakamata wakimbizi katika mtaa huu wa Isilii ukiendelea, baadhi ya wafanyabiashara wamefunga maduka yao kwa kuhofia kukamatwa kufuatia kukosa vibali muhimu kama vitambulisho. Lakini katika barabara za mtaa huu biashara inaendelea kunoga kwa wachuuzi. Mohamed Mahmud, KTN Leo, katika mtaa wa Isilii.